Klabu ya Yanga imekuwa ni moja kati ya klabu ambazo zimeandika historia kubwa barani Afrika dhidi ya mchezo wao ambao aliucheza na El Marek ya Sudan Kusini pale katika taifa la Rwanda. Kufuatia mchezo huu ambao Yanga ilishinda goli 2-0 dhidi ya El Marek, Yanga imeandika historia hii kubwa ya kuwa na mashabiki wengi kwenye mchezo wa ugenini ambao waliucheza dhidi ya El Marek ya Sudan Kusini, ambao mchezo huu ulipigiwa katika nchi ya Rwanda pale Kigali, Rwanda. Sasa 12 respect kwa wananchi ndio tukio ambalo linafuata, na hii itakuwa ni katika mchezo wao ambao watakaoucheza hivi karibuni na klabu ya Namongo kupitia ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC. Yanga ametoa taarifa hii kwa kusema ya kuwa dakika ya 12 ya mchezo wetu wa Jumatano dhidi ya Namongo FC tutakuwa na dakika moja ya kuwashukuru wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu waliosafiri kwenda Kigali, Rwanda na kutengeneza historia hii kubwa ya kuwa na mashabiki wengi kwenye mchezo wa ugenini. Kutakuwa na surprise kubwa mwananchi, usikose. Na hii ni taarifa ambayo wametoa uongozi wa klabu ya Yanga kupitia mitandao yao ya kijamii kwa siku hii hapa leo. Na pia kufuatia taarifa hiyo ambayo imetolewa na uongozi wa klabu ya Yanga kwenye peji ya Instagram ya msemaji wa klabu hiyo Alikamwe, naye ameweza kuchagiza tukio hilo kwa kuandika ya kwamba kwa nini ni dakika ya 12? Yes, jibu rahisi ni kuwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu shabiki anafahamika kama mchezaji wa 12. Sauti yake, nguvu zake, hamasa yake huwa ni mchango mkubwa kuisaidia timu kushinda mechi. Na kwetu tunajivunia sana mchezaji wetu wa 12 kwa sababu alikuwa pamoja na timu yake ilipoandika historia Afrika. Historia kuwa timu iliyosafirisha shabiki wengi zaidi kwenye mchezo wa ugenini kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Jumatano pale Azam Complex ni siku yetu ya kuwapongeza mashujaa wetu waliosafiri umbali mrefu kuipa heshima klabu yetu. Ni kwenye dakika ya 12 wananchi wote tutasimama kwa dakika moja kupigia makofi mchezaji wetu wa 12 aliandika historia kule Rwanda. Ni siku yetu wananchi kufurahia rekodi yetu Afrika na kujivunia sisi ni mashabiki namba moja Afrika linapokuja swala la kuipenda timu yetu. Respect mwananchi, akamemaliza hivyo ambaye ni msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans. 12 respect wananchi, itakuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Mimi naitwa Manon, hizi ni sports update ambazo nakufikia kupitia Tabora 24.